Vile vitu vya kwako kijana mbona mmekutunuku? Mtunuku nini? Wewe bro una wazazi? Mimi mzazi naye. Una familia bro? Familia nayo. Sasa ndio ilishe familia yako sio mimi. Mimi nataka nikuchukue nikuingize katika nika familia yetu. Unaongea na familia yetu? Kama unataka swabu, wafanikishe kwanza wazazi. Mbona ndugu chungu mzima? Ta kwanza ndio nilikupenda. Hizi nywele kama za kwangu. Kwanza uwembamba wote nzuri kijana eh? Eh bwana bro niache bwana. Hapana usiwe na haraka. Eh bwana usiwe na haraka. Hem na tatizo nini? Sio, wewe kwani unataka nini kwangu wewe? Kwani hujui? Ah, wewe unataka nini? Hujui ninachokitaka? Sasa najua vipi? Yaani wewe niambie unataka nini bro? Kitimbu mimi nimemlipia wala kukasirika. Eh bwana, Haji nimemlipia hakukasirika. Alikadhalika naye Sefu, wamlipia tena ule kanona hasa ule nene ule. Kanona kama yani wewe umekonda kuliko Lesef. Yeye bro mimi nakwambia sitaki rafiki na wewe bro. Mimi nakwambia sitaki. Hapana usifanye hivyo kijana. Wallahi utakuwa unanitia katika mashaka. Sasa ndio nakwambia. Kwani una force rafiki? Rafiki wa nini una force? Mimi sitaki nakwambia. Mbona tangia natoka uchocholoni nasikia wewe tu makelele yako na lumbana na huyu bwana kuna nini? Wewe sikiza. Wewe mfano mtu kakulipia. Si ndio? Ni unataka umlipe. Anakwambia umpe kitu kwenye mwili wako unampa nini? Hapo sasa sili angata anajua mtungi hapo. Mtungi vipi bro? Mbona zidi kwa mjinga? Ngoja kwanza nikwambie mtu mimi kama ananilipia namuona. Siwezi kukubali. Lakini kama hii litakuwa issue ya serikali mimi nakubali tu. Toka lini baba serikali yetu kukulipia? Lini kapua pesa kawasaidia watu mtaani kuna ubaya? Huyo ni mwema. Ndio maana tunasema Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Huyo bwana ni mwema sana. Mwema sana. Na huyo bwana anasema ainge peponi. Huyu bwana anaonekana dini anaijua sana wallahi sana. Ndio bwana, ndio bwana. Ile mtu ambaye aliyekulipia. Ndio bwana. Na wewe utamlipa kitu muhimu kwenye mwili wako. Ndio bwana. Usichokitolea gharama. Ndio bwana. Ni huyu jamaa. Eti kuna tatizo kunilipa? Ni nani? Ni huyo bwana. Hivi kama mtu yule pale kashakulipia. Sula huruma mimi sihitaji kwenye paji langu la uso. Nisikilize. Vidole vyako ujionyeshe wewe. Basi najionyesha mie. Huyu hapana. Mtu mbaya macho yake mekundu huyu hapana huyu. Sasa mbaya vipi baba? Naye mtu mbaya, naye mbaya macho yake mekundu. Huyu bwana huyu ana taswira ya. Hebu nisikilize nikwambie. Unapokuwa bega langu nitakupasua mbele ya babako na mamako. Nipasue. Nipasue. Mbona nanyekea? Nipasue. Misazoe. Nipasue. Haya. Imesema ulaniwe shetani mara tatu huyu hapana. Haya baba huyo wewe hapana. Unaona mwili huu labda unaona mwili huu labda mimi namna gani mimi nakaza adui katili maishani. Unataka kumuona shetani? Shetani mara kwenye ndoto. Shetani anavomja mimi mwembamba kama huyu lakini wewe mneno umeona wewe si bro bro bro. Mimi sifanishi na shetani bro. Sijanona. Kwani nakwambia usinifananishe kabisa na shetani. Wewe unamjua wewe? Nashangaa wewe unamtaja shetani. Sasa mimi usinifananishe na shetani. Unifananishe na huyu. Ehe. Ongea na huyu akufananisha hivi. Ilikuwa ni siku tatu sana kula nguruwe leo unaona? Kwa hiyo wewe yani nguruwe bro. Sasa unaona eh? Nataka kitu unaona. Umeona bro. Kwa hiyo mwanangu mimi nguruwe. Nguruwe babako. Hapana. Nenda zako wewe nguruwe babako. Wala sijamaanisha hivyo. Ila nasema hivi. Nasema hivi kwamba nataka vitu vilivyonona. Huyu bwana shamalizana naye. Kumbuka kumaliza. Sina tatizo naye kabisa. Ila wewe bado na tatizo na wewe. Kwa nini hasa hutaki kile ninachokihitaji? Kivipi yani? Bana bega mimi nimesema kwa nini sasa wewe unanyanyasa sehemu moja? Wewe hivyo. Ndio. Wewe hapa. Kapo hapo katikati. Sio mtu kwa karibu. Hafuza mtu mzuri. Sasa wewe bro umemaliza na bidii. Sema ukweli wewe. Mungu anakuona. Sema ukweli Mungu anakuona. Kanikuta huyo hapo bwana. Habari yenu? Salama. Salama. Asalamu alaykum. Ha? Asalamu alaykum. Mbona? Mbona? Hiyo nimesikia. Najisikia raha. Unajua nini? Yuko umetoka huko. Nashikia hapa makelele tu bulasha yuko nalalamika wewe. Wewe iko nalalamika kitu gani? Eti walevi wanakuwa na pointi sana. Huyu anasaidia, atasaidia ile jambo. Eti bro wangu. Wewe fara usikae, umekuja umelipiwa.
Hasa ni yeye yule alikulipia. Si atakana wewe umlipe kitu kwenye mwili wako. Hasa wewe unamlipa nini? Ngoja nikwambie kitu. Unajua usiogope mambo hiyo ya kulipiwa. Mimi saka sasa hivi nataka kwa baa ile. Mekunywa bia 14. Mama nisha hapo natoa hela kwa mfuko na ngua wewe tayari iko umeshadipiwa. Basi mimi. Sasa kitu uliofanya. Kamshukuru tu Mungu asante. Wallahi rahana. Bwana unang'ang'ania tena, mwambie afanye tena. Bwana unang'ang'ania huko hapana wala simie. Huyu bwana ndo kumsukuma. Umeona unajifanya huyu. Atafanyaje? Huyu kweli hapana huyu. Wewe mwambie rudia tena. Atoka. Mrudia tena kwanza. Huyu akuona. Kichwa chako hapana. Hapana huyu akuona rudia tena. Bulasha. Mimi yuko na shukuru kwa sababu nilikuwa na hela yangu melodi file file kwa mfuka. Nilikuwa sijatumia hata gharama moja. Sasa bro bro ngoja nikwambie kitu kimoja. Aliyokuja unajua. Unajua anakujibia. Ndio maswala. Ukimjua utamshukuru. Atashukuru kwa sababu mimi nilikuwa na budget. Kwa sababu ukumjua kama atakuja kulipia. Ngoja. Ujamaa sema aliyemwibia atashukuru. Akimuona alimwibia. Asa bro, alikulipia huyu hapa. Bwana, ngoja jamaa. Ngoja nikwambie. Sura bwana. Yule bwana sio mzuri. Hata kuna mageuzi. Mageuzi ya kula. Ndio bwana. Yule jamaa pia hajafanya chochote. Ndio bwana. Wala hatujamalizana. Ndio bwana. Hilo. Ndio wewe ni sili yako. Ndio bwana. Wewe mbona kama uko na yule mimi nakwambia hatujamalizana? Ndio. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Kwa hiyo wewe yule naye ashakulipia? Ndio bwana. Ngoja nikwambie kuhusu swala la kulipiwa. Ni siri tu lakini mimi tayari mbona? Shalipiwa sana. Na wewe ulimlipa? Yameisha. Mbona unakazania? Sasa mimi sijamlipia bado. Mbona kama macho yako yanaonyesha ulimlipa wewe? Kwa hiyo unaninganganiza mimi nimpe mzigo. Ila hapa cha kufanya? Mimi ninachoona cha msingi yule bwana mlevi anaonekana huyu bwana mtu akishalewa pombe yake anaonekana jamaa hamtaki. Kwa hiyo tunaonekana sisi tupige maji na sisi alafu naona jamaa atakuwa tufuatili tena. Bro ukipiga maji ndio umemrahisishia kazi. Akija ndio vile tu. Tushaisha sasa. Kwa hiyo wewe ushakupiga maji akaje? Nani apina bwana mbona unaniangalia sana mimi ajala. Sasa mbona utoazo la maji? Ajala yeye mimi nalalaga mwenyewe mimi sinywagi vitu vikali. Cha kufanya huyu bwana. Huyu bwana anakuwa mkali. Bwana nenda zako sikana na mwenyewe. Afu ukikana sawa. Kisha wewe ndio yuko amelipia mimi. Anakuwa kama ana mionzi anakuita hivi. Alafu macho yake yanaonekana wewe umemwangalia. Usishike, usishike. Hapana. Usishike. Wewe ndio uko amelipia mimi. Mimi napenda tu kama nyewe kwanza nkileo nyewe kwa tamsumbui. Basi ishia hapo. Nina kreti zako hizi? Tatu. Nina kreti zako tatu. Basi ishia hapo. Wewe unaweza ukanambia kwamba Wajaluo iko na kasha hemu gani? Mjaluo unavojua mimi anakaa Mombasa kama mimi. Mombasa? Kwa hiyo mimi Mombasa naijua vizuri. Unaijua vizuri? Sio kama wewe yuko nafikiria watu wengine. Kwa hiyo wewe ndio umelipia mimi kwa baba pale. Bado kreti tatu zimebaki? Alafu kimalisha hiyo kreti tatu? Kimaliza hiyo basi maisha yako tutaonana baadaye. Mimi na wewe. Baadaye ni maisha yako. La atakufa baadaye inshallah. Wewe sikilisha nikwambie kitu. Naam. Yaani wewe ni bubu alafu umeingia bungeni. Kwa hiyo uongee kitu yoyote? Na kwa kama seseta. Kama seseta. Wewe mimi mwashako naijua Mombasa. Ebo. Yuko naijua Walaala. Obo. Mimi ni msaliwa wa Kisumu pale Yala. Eh. Kwa hiyo wewe kama alikuwa na misheni yako mefeli. Hapana sasa kafeli. Kwa sababu nina mpango wa kuja huko saa 8. Wapi? Nakuja kwako saa 8. Mimi ndo kaidangu. Ndo kaidangu saa 8 tu kuja kwako. Wewe uko mesha yako lipia watu eh? Hivi unajua ile Ibla Kitimbo anapokaa pale kwake? Mimi nimemlipia yule. Wewe Ibla ndio umemlipia. Ibla mimi nimeangalia sura za kusilipia. Mimi ningejua kama wewe ndio uko umelipia pale. Singekunywa mimi. Sasa mbona umeelewa kama usingejua? Wewe ulijuaje kama ndio mie? Sijajua, nilijua serikali tu umetoa ofa yake. Basi mwenzako muulize Haji, ukitaka kumuliza umuulize yule Sefu alivonona yule. Sasa wewe basi yule anakula paka anakuwa nene. Nenda nipia watu wengine hapa umedunda. Hapana, wewe sisi kaza yetu ndio sisi sote kidogo kwa. Wewe ngoja ngoja, ulikuwa unataka kulipia ufanye nini alafu? Wewe ujui? Eh? Unafanya ujui? Usijifanye mtoto mdogo bwana. Wewe mashamba mimi mjanja. Sehemu moja tu ndio iko natumika. Hapana, wewe nitakupata. Bado ile nene ile lingo, nitakupata.
Situmiki mimi. Habari yako dada? Safi nzima. Salama tu kwema? Kwema. Mbona shika dumu la maji tena? Kulikoni? Nda zangu wapo kuchota maji. Unajua mwana nyamala maji alivyokuwa ya shida. Niyo kumbe